Kwa sasa tunaendelea na zoezi letu hili kwa mkoa mzima na tumekuwa tukifanya kwa awamu mbalimbali. Hii tunayofanya kwa Njombe ni awamu ya tatu. Tunachoomba tu kwa wananchi, vitambulisho hivi vina umuhimu mkubwa kama ambavyo tumekuwa tukiwaambia, kwa ajili ya huduma za kibenki, kwa ajili ya kupigia kura. Kwa kweli dhumuni kubwa tulilokalia hapa au tumeingia ni kusajili watu na kuwatambua na kuwapatia vitambulisho vya taifa. Kwa nini tunasema vitambulisho vya taifa? Ili tuweze kuwatambua raia wetu na ili pia waweze kupata haki zao nyingine za kijamii.